Changia zihara za muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 1015 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21. Haya ni Makombora ya Maisha, imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi G the Pro. Huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo mbaya, lakini unaweza kuanzia hapo ulipo kubadilisha mwisho mbaya. Kama usiruhusu jana itawale sana leo yako. Usibebe jana mbaya kwenda nayo kesho. Najua umefeli katika mengi. Ngoja nikwambie, kufeli sio kinyume cha kufanikiwa. Kufeli ni mafanikio yenyewe. Waliofanikiwa sana ni wale waliofeli mara nyingi. Yaliyotokea kubali tu yameshatokea. Ukitazama hapo ulipo, ona kuwa kuna jambo unaloweza kufanya kuiboresha kesho yako. Ukitazama mbele unakokwenda, kuwa na imani kwamba utafika. Ukiwa na imani hata ndogo kama mbegu ya haradali, utaweza kuhamisha milima, alisema Bwana Yesu. Imani ni bora kuliko dini. Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Mnaweza hata kusimama na stories zikaendelea. Njia pekee ya kuwa mtu unayetaka kuwa ni kujitahidi kuwa bora kuliko jana. Kila siku inapobadilika ina maana yake, baraka zake na kumbukumbu zake muhimu. Ipe maana njema kesho yako ili ufanikiwe kirahisi. Cheers. Mafanikio huja kwa wakati sahihi. Nelson Mandela alikaa jela kwa miaka 27 lakini akawa rais. Unaweza kumaliza chuo kikuu ukiwa na umri wa miaka 22, ukapata kazi ukiwa na miaka 30. Unaweza kumaliza shule ukiwa na miaka 30, ukapata kazi mwaka huo huo na kujikuta ofisi moja na aliyemaliza shule zamani. Kutangulia sio kufika, lakini usijicheleweshe. Colin Harland Sanders, mwanzilishi wa migahawa ya KFC duniani, alisota ujana wake wote, akaja kutoka kimaisha uzeeni. Aliacha jina lake kwenye kitabu cha mabilionea baada ya kufa akiwa na umri wa miaka 90. Historia yake inauma na kupuliza. Hebu cheki. Akiwa na umri wa miaka 5 alifiwa na baba yake. Akiwa na umri wa miaka 16 aliacha shule. Akiwa na umri wa miaka 17 tayari alishafukuzwa kazi mara 4. Akiwa na umri wa miaka 19 alikuwa mume wa mtu. Akiwa na umri wa miaka 20 aliachwa na mke na mtoto wake. Akaomba kusoma sheria, akanyimwa nafasi. Akaingia kwenye biashara zikabuma. Akaajiriwa kupika na kuosha vyombo kwenye mgahawa mdogo. Akastaafu kazi hiyo akiwa na umri wa miaka 65. Akapata mafao ya 200,500. Akaona kama serikali imemdharau sana. Akajaribu kujiua, akashindwa. Akaandika matarajio yake kwenye karatasi. Alipoangalia aliyoyakamilisha tayari, akagundua kuna mengi ya kuyafanya. Akagundua moja ambalo anaweza kulifanya vizuri zaidi kuliko yote ni kupika. Akachukua 100,090 kutoka kwenye mafao yake. Akanunua kuku, akawakaanga kwa viungo murua, akapita nyumba kwa nyumba kuwauza kwa majirani zake huko Kentucky. Msosi huo ukapendwa sana. Akaamua kuanzisha mgawa wake wa Kentucky Fried Chicken, yani KFC. Biashara yake ikakua, akafungua migahawa mingine mingi ya KFC nchini Marekani. Kwa sasa migahawa ya KFC imeenea kote duniani, Tanzania ikiwemo. KFC ni mgahawa wa pili mkubwa ulioenea zaidi duniani baada ya migahawa ya McDonald's. Alikufa akiwa ni bilionea wa umri wa miaka 90. Wazee tukomaeni tu, one day yes. Wazungu wanakuambia nothing is ever too late. Too late is a language of failures. Your future can begin at any age. Don't ever let age limit you. Uzuri wa haya maisha, unaweza kukata tamaa lakini isikatike. Unaweza ukalia usiku kucha, halafu faraja ikaja asubuhi. Ingia siku mpya bila msamiati wa kukata tamaa. Anguka mara 3, inuka mara 7. Kama huwezi kutumia kinywa chako kuwabariki watu, basi usikitumie kuwalaani. Mungu atakupiga. Hata yule waliyetuambia tusimchague atafia ikulu, bado yupo hai wakafa wazima. Tupunguzeni kuongea, tuongezeni kusikia. Ndio maana Mungu ametupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikie sana
na kuongea kidogo. Kama huwezi kujizuia kuongea, basi ongea mazuri kuhusu rafiki yako. Nyamaza kuhusu adui yako. Fanya kujiheshimu. Wakati mwingine ni bora unyamaze, wajue una akili kuliko kuongea wakajua huna akili. Ukisha kunya njiani, huwezi kukwepa kukutana na nzi wakati unarudi. Kila ukweli ni mzuri kujua, lakini sio mzuri kusema. Halafu yule unayemuona mavi ya ng'ombe, sisi tunamuona mbolea ya kurutubisha ardhi iliyochoka. Jifunze kuona dhahabu kwenye tope. Jifunze kuona mazuri katika mabaya. Hata nzi huona utamu kwenye kidonda chenye usaha. Usimpuuze mtu anayekupenda siku moja. Utagundua umepoteza mwezi kwa sababu ya kuhesabu nyota. Mwalimu wa hesabu aliandika ubaoni: 36x jumlisha yx 2 juu ya 3yx jumlisha 3x kwenye mabano 66y jumlisha 12x mabano nukta b ni sawasawa na 0. Akamwambia Salim atatue tatizo. Salim alisimama na kwenda mbele, akachukua dasta, akafuta ubao, kisha akamwambia mwalimu, tatizo limeisha. Matatizo yetu mengine yanahitaji dasta tu kuyafuta. Haina haja ya kuumiza kichwa. Kwani mtu akikwambia sura kama ganda la limao, una haja gani ya kupoteza muda kuthibitisha wewe sio ganda la limao? Lini chafya ya mpishi kazima moto? Ni nani aliyeitwa mbuzi akageuka mbuzi? Kama hayupo, kwa nini kukimbizana na kuku mweusi gizani? Mtu akikwambia wewe ni nyani, mwambie sawa kabisa, maana ni nyani tu ndio anaweza kumcheka mwenzake kwa nyuma. Ukomo wa kuona kwako unatokana na uliposimama. Ukipanda juu unaona mbali zaidi ya ulipokuwa ukipaona mwanzo. Usimbishie yule anayeona mbali wakati umesimama chini. Tabia ya kusema kila aliyefanikiwa ni Freemason, iache. Fanya kusimama waliposimama waliofanikiwa. Ni ujinga kumdanganya naye kuamini na kumwamini naye kudanganya. Hii ni sawa na kujua ukweli na kuamini uongo bure kabisa. Epuka kuishi kwa mipango ya ghafla kama chafya. Pesa ya kodi haitafuti mwezi wa kulipa kodi. Pesa ya ada haitafutwi mwezi wa kulipa ada. Ada inatafutwa kabla. Tena kwa kudunduliza maana kidogo kidogo huja za kibaba. Pesa ya sadaka haitafutwi siku ya kutoa sadaka. Kufanya hivyo ni kuwatafuta ubaya watumishi wa Mungu. Pesa ya mahari haitafutwi siku ya kuoa. Mahari inatafutwa mapema. Tena mdogo mdogo. Pesa ya nauli haitafutwi muda wa kusafiri. Kutafuta nauli siku ya safari ni kuishi kwa mipango ya ghafla. Pesa ya mbegu haitafutwi siku ya kupanda. Kufanya hivyo ni uzembe. Panga mipango yako ili usiishi kwa mipango ya ghafla. Wewe sio chafya. Ukiishi msituni usipowinda utawindwa. Ukiishi duniani usipojituma utatumwa. Utatumiwa. Utatumika. Halafu ukichoka wanakutupa kama maganda ya ndizi. Chapa kazi kabla ya kuchapiwa. Oho, acha kulala wasije wakakulala. Kwanza masikini halali mchana. Masikini hana likizo ndio maana donda lake hupona kwa umande. Tuwe kama ngedere. Ngedere hakondi msimu wa maembe. Tunatengeneza hofu tunapokaa bila kufanya kitu. Tunaishinda hofu kwa kufanya kitu. Mafanikio sio ajali. Mafanikio ni juhudi na maarifa. Mafanikio ni kupenda unachofanya. Usipofanya kazi utakula makombo kama fisi. Fisi hutumia nguvu nyingi za kuzingia mizoga na makombo. Hana akili za kuinda. Kuacha ufisi unahitaji ujasiri. Ujasiri ni kupingana na walichokuaminisha wazee wako. Yesu angewaamini sana wazazi wake, angekuwa fundi seremala. Badilika, acha kuishi kwa mazoea. Mabadiliko sio kitu rahisi, lakini ni kitu kinachowezekana, alisema Barack Obama. Badilika, acha mazoea upate mafanikio. Mafanikio ni malipo ya kufanya maamuzi sahihi baada ya kuacha mazoea. Changia zihara za muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 10,500 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21.